Bwana Cholo, mambo vipi? Bwana poa sana. Mambo yanakwenda? Alhamdulillah. Bwana, mashabiki wa Simba. Naam. Kesho mechi yenu ya mwisho dhidi ya KMC. Wanaburuza mkia kwenye msimamo wa ligi kuu. Lakini macho yenu yote bila shaka yako Meja Jenerali Samuyo. JKT Tanzania dhidi ya Young Africans. Kombe litakuwa kwenye chopa angani. Linazunguka lielekee wapi, likatoe wapi? Kesho itakuwa ni kama sikukuu hivi kwa sababu ili ligi iwe nzuri kwa namna yote inatakiwa iishe kwa namna hii. Sio muda kama huu mtu ameshatangaza ubingwa kwa pointi 16 juu 12 8. Wameshanielewa kwamba watu wanacheza wanakamilisha ratiba. Kuona unakuta mara nyingi watu wanapanga matokeo, watu wengine unakuta wanawasaidia watu wasishuke daraja na nini. Lakini muda kama huu unaona kabisa yani hakuna mtu ambaye atapanga matokeo. Na Simba kesho ana mechi na KMC. Na niwaambie tu kwamba siku zote kwenye mpira inayoshuka inakuwa timu. Yaani timu ndio inashuka daraja. Ila wachezaji ni wale ambao wanaweza kupiga mpira, wanaweza kufunga goli, wanaweza kukimbia, wanaweza kupasia. Ukienda na mentality kwamba hawa wameshuka daraja utajua utawafunga tu kirahisi. Unaweza ukajikuta mambo yakaenda vice versa. Ila ukweli ni kwamba kama JKT wataamua kucheza mpira ule serious, kesho Yanga atakutana na mechi kidogo pale. Meja Jenerali Samuyo mechi atakutana nayo. Na sisi kama Simba tunaombea kwa sababu Allahu ya'lamu, inaweza likalote linaweza kutokea. Kwa hivyo unasikia tu kimoja kimengangania mambo huku na huku, imekula nguzo, Pacome ananiokeo kakevu, imekula ngenja mara 90 cheche, Simba bingwa. Au penalty mtu kajigaragaza. Weka pale, watoto wameshikilia bomba, wakishikilia bomba na JKT uwezo wanao. Yaani uwezo kushikilia bomba pale anao. Sema tu unajua hizi timu kubwa kisaikolojia muda kama huu kupoteza inakuwa ngumu sana. Sikumbuki mara ya mwisho timu kubwa muda kama waka alikosa ubingwa mwaka gani, na wala sina hata historia ya kujua kwamba muda kama kuna mtu alikosa ubingwa. Umeshanielewa? Lakini itakuwa ni jambo zuri sana. Kitachovutia ni hiyo chopa ile kwenda huku na huku, itakuwa ni kitu fulani hivi cha kihistoria ambacho kwenye hiki kizazi tunaenda kushuhudia. Bwana, sambamba na hilo kuna vita nyingine ya ufungaji bora hapa. Naam. Hapa kuna Faisal, kuna Mosi, kuna Alan Okello. Hawa ndo wanatajwa kuwania kiatu kwa asilimia kubwa. Japo kwenye mchezo lolote lile linaweza likajitokeza. Mtu akapiga goli 6 alikuwa na goli 12 anachukua kiatu, na nyinyi mlikuwa mnaongoza, mwisho wa siku mnakaa pembeni. Vipi kuhusiana na ufungaji bora? Tunampa nani nafasi? Ukweli mchungu kwa sasa hivi ni kwamba anaongoza kwa sababu ni football, lakini ukweli mchungu ni kwamba anayekaribia kupata magoli mengi anakuwa Alan Okello kwa sababu timu yake wanatengeneza nafasi nyingi sana za kufunga. Umeshanielewa? Kwa sababu mfano juzi Faisal amefunga goli 1, Alan Okello amefunga goli 3. Kwa namna anapotengenezewa nafasi, yani kwamba ile timu inatengeneza nafasi kuliko Azam. Azam hawachezi kwa ajili ya fei, yani hawatengenezi kwa ajili ya fei. Kwa mfano kama wakiamua, Azam wangeamua wanacheza kwa ajili ya Faisal tu kwa sababu hawaendi popote. Hata wakishinda, wakifanyaje, akifunga nani, hawaendi popote, wakidraw. Umeshanielewa? Kama watacheza nyuma ya Fei anaweza kwenda kuwa top scorer kwa sababu yeye anaongoza goli 1, kwa akiongeza na kuwa 2, akiongeza na kuwa 3, hivyo. Hata nikikukumbusha hapa Saido Tibanzoki za Simba Sports Club alifanyiwa mazingira kama hayo. Mwisho wa msimu, mechi ya mwisho kama hivi akaenda kwa top scorer yeye na Fiston Maelo wakafanyaje? Wamefungana. Lakini Fei uzuri wake ni mchezaji mzuri ambaye pia anaweza kujiamulia yeye mwenyewe kwa sababu ni mfungaji mzuri. Lakini mpaka sasa hivi kwa kusema kwamba unampa mtu moja kwa moja kwa asilimia 100 ni ngumu kwa sababu Mosi Ndumwe anafanya vizuri, yani kwamba anaweza kufunga, isipokuwa tu mechi ya juzi na Simba ilikuwa mechi ngumu sana, lakini kwa hizo mechi zao hizi za daraja la kati anaweza kusia kaeka chuma 2 ikaamona. Alan Okello anaweza kusia kaeka chuma 2 vile Faisal Salum. Kwa hiyo vita ni kubwa sana, lakini kwangu mimi ukiniambia napenda nani awe top scorer, mimi wangu nitakwambia napenda Faisal Salum kwa sababu kwanza natamani awe mzao ambaye ametokea timu tofauti na Simba na Yanga. Bwana, kuna tetesi zinamtaja aliwahi kuwa kocha wa klabu ya Simba aliyefanya makubwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa ngazi ya kimataifa. Hapa namzungumzia Fadlu Davis aliyetemwa kwenye klabu ya Raja Casablanca kule nchini Morocco. Lakini hivi sasa anatajwa kuingia kwa watani zenu Young Africans. Wanatajwa kwamba wanamendea Fadlu Davis awe kocha wao mkuu. Hili jambo unalipokeaje? Nimeliona na mimi nimeliona kama ulivyoona wewe, lakini ni jambo zuri kwa sababu kocha siku zote anaenda kwenye timu kulingana na CV yake na aina ya uchezaji ambao yeye mwenyewe anacheza. Unajua Fadlu Davis ni mwalimu mzuri sana. Hata Raja Casablanca ni vile tu hawana fadhila, yani hawana shukrani na wala uvumilivu hawana. Kwa sababu Fadlu Davis ameenda kuchukua Raja Casablanca ilikuwa dhaifu Real, yani haichezi hata shirikisho, lakini msimu mpaka sasa kwa nafasi ya 4.
Umeshanielewa? Anazidiwa pointi 5 kama siolewi, kama sikosei na yule ambaye anaongoza pale msimamo. Pointi 5. Kwa juu yake anamuongoza na pointi 2 na hisi kitu kama hicho. Na michezo imebaki kama michezo 3 hivi. Na yuko nafasi ya 4. Lakini cha ajabu ni kwamba wamechukua sheria mkononi haraka sana, kwa sababu wangemwacha kwanza Fadlu Davis angeenda na timu hata shirikisho. Lakini wanachokifanya Raja pale wamekosea. Akija Young Africa anaweza kuwapa kitu, kwa sababu Fadlu Davis ana aina fulani hivi ya kuambukiza wachezaji spirit ya upambanaji, hata kama yani viwango vyao vinakuwa vidogo. Inawezekana Yanga wakawa wamefanyaje, wamepata dume. Lakini sasa mpira wetu wa Tanzania sisi unaujua, umeshanielewa, ni mpira wa timu hizi mbili. Fadlu Davis anaondoka Simba, haina maana kwamba Simba ilimshinda ama alifanya vibaya. Simba alimaliza nafasi ya pili, wamecheza finali shirikisho, lakini alifungwa na Yanga. Simba wakataka tena kumuongeza mkataba. Alipofungwa na Yanga akaondoka. Fadlu amefungwa na Yanga, Ngao ya Jamii ndo kaondoka. Lakini ilionekana kama uongozi ulikuwa unamhitaji bado. Yaani Fadlu Davis alikuwa tayari na mkataba nao. Na msimu tumeanza naye sisi Fadlu. Mpaka tumeenda naye kwenye hatua za awali za kimataifa, Champions League, sisi Fadlu tupo naye. Lakini ukweli mchungu ni kwamba tukubali tukatae, Fadlu aliondoshwa kwa sababu ya mechi na Yanga. Kwa sababu alikuja na ile kwamba kwenye mara 6 za Simba alipofungwa, Fadlu Davis amefungwa mara 4 na alikuwa hajabahatika kuifunga Young Africa. Hiyo ndio kwa sababu kubwa. Lakini kwa kusema kwamba eti Ziyali alitakiwa kuondoka sio nini, hapana. Unajua kuna muda kocha mzuri unamzuia. Umeshanielewa? Kwa namna yoyote unamzuia. Fadlu Davis sisi Simba kwa namna tulivyo struggle vile, Simba ilivyo struggle, alafu msimu anakuja Fadlu tunaenda mpaka finali, tunagombania ubingwa mechi ya mwisho na Young Africa pale kwa Mkapa. Alafu mwalimu msimu unakuja anaondoka. Jimu litaka nini? Umeshanielewa? Kwa hiyo kama atakuja Yanga huenda atakuja kufanyaje? Kuwasaidia, na pia anaweza siwasaidie kutokana na timu zetu zilivyo. Anaweza akaja Fadlu pale, ukasikia Ngao ya Jamii kachezea chuma 2, alikuwa kocha wao, alikuwa nini, maneno yataanza, unashangaa mechi 1-2 Fadlu tena. Maafu mbaya zaidi anakutana na Yanga, na mimi atakutana na Yanga mpya tofauti na ile ambayo yeye aliacha. Bwana, manake kwa mazingira haya, manake Simba sasa kuelekea msimu huu mnaomaliza, manake hesabu zenu zikoje kama mashabiki wa Simba? Mpaka sasa sisi hatuna cha kuidai Simba Sports Club. Kwa maana mpaka sasa hivi tunagombea ubingwa, mechi ya mwisho tunaenda kuamua bingwa. Mpaka sasa Simba Sports Club anaenda kucheza finali ya CRDB Confederation. Simba Sports Club anamaliza akiwa kwenye kiwango kikubwa sana. Umeshanielewa? Kwa hatuna cha kuwadai. Tunachotaka sisi ni kwamba tunaanza msimu. Tuanze na msimu na wachezaji wetu bora wote tukiwa nao. Umeshanielewa? Tuongeze nafasi ambazo zinahitajika. Simba wana tatizo moja ambalo mimi linaniumizaga sana. Sijui kwa nini, lakini Simba huwa wanapenda kujaza mawinga wengi kuliko viungo. Umeshanielewa? Unajua mpaka sasa hivi sisi kwa mfano eneo letu la chini kiungo ipo ni Yusuf Kagoma, ambaye ni tuna uhakika 100% kwamba huyu ni kiungo mkabaji. Akisaidiwa na Hassan Kante, ambaye Hassan Kante ni 50-50, kwamba Simba hawatashtuka akisikia ameondoka wala amebaki. Hawatashtuka. Kwa hiyo lazima tuongeze lile eneo letu la kiungo, pale ni muhimu sana. Umeshanielewa? Eneo letu pia la ushambuliaji kwa maana ya striker pale. Lazima tupate striker ambaye atakuja kusaidiana na Selemani Mwalimu. Cha ajabu utashangaa Simba wanaenda sokoni wanakuja kutuletea tena mawinga ambao unajua tuna Anise, tuna Mpanzu, tuna Libase, tuna Chama, yani tuna Morris Abrahamu. Yani hao wote wana uwezo wa kucheza pembeni. Lakini wanaenda kuongeza tena kina Chowedo, wanaenda kuongeza watu ambao ni mawinga zaidi kuliko viungo. Kwa hiyo unakuta timu haibalance. Tunao wachezaji hatari lakini eneo moja, maeneo mengine tunakosa. Sasa ili timu yetu ibalance tunatakiwa tuanzie mwanzo kwa eneo la goalkeeping, kwa sababu goalkeeper sisi hatuna uhakika naye. Umeshanielewa? Tunao kama kwa fullback, mimi mabeki sina tatizo nao. Eneo la beki sisi limetimia. Hata wakicheza wale watoto huko Kibabage na Mligo kule akicheza huyo Duchu na Shomari bado hakuna tatizo lolote. Katikati pale watoto wale wanaweza kucheza wale kina Vedastos, kina Mbegu na wakaka zao wale bwana Deloshen na Tule. Eneo letu sisi linatusumbua ni eneo la kiungo mkabaji na box to box midfielder. Huyo hao ndo tumekosa. Yaani tunaye tu mmoja tu ambaye ni Yusuf Kagoma. Ikitokea Yusuf Kagoma ameumia, tatizo. Yusuf Kagoma tulishaona mechi na juzi hapa. Mechi na Esperance anatoka vyuma vimerudi. Mechi na Berkane msimu uliopita katoka yeye tu chuma kimerudi na kadi nyekundu. Yaani kwamba tulikosa mtu wa design hiyo. Kwa nini tumuongezee mtu mwingine? Kama Kevin Nation atakuja, inaweza pia ikawa ni tiba nzuri kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi naombea tu kwamba msimu ujao wachezaji wetu bora wote wawepo kwenye hii Simba Sports. Isitokee mchezaji ameondoka. Naam. Bwana Cholo, mimi nikushukuru na nikutakieni kila laheri kwenye kumalizia mechi yenu ya kesho na watani zenu Young Africans. Tujue bingwa ni nani. Asante sana. Basi muda kama huu kama hujanitafuta nitakutafuta mimi, kwa sababu lolote
likatokea, kwa sababu kila nikilala nikiwaza nikiamka nikicheza naona mbona kama furaha inakuja yenyewe. Sijui kwa nini lakini una furaha inakuja yenyewe, sijajua lakini ila nitakupigia kwa nini furaha inakuja yenyewe. Bwana shukrani sana. Asante sana.